Katika ulimwengu wa vita vya kisasa, mara nyingi macho ya watu huvutiwa na ndege za kivita zenye kasi kubwa au makombora makubwa yanayoweza kushambulia umbali mrefu. Lakini kuna silaha nyingine ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikifanya kazi kimya kimya angani, ikikusanya taarifa za siri na kusaidia kupanga operesheni za kijeshi. Droni hiyo ni Ababil-3. Huenda jina lake lisisikike mara nyingi kama Shahid-136 au Mohajer-6, lakini kwa wataalamu wa masuala ya ulinzi, Ababil-3 imekuwa moja ya mifumo iliyochangia maendeleo ya programu ya Iran ya ndege zisizo na rubani. Swali ni ilitoka wapi na kwa nini Iran iliwekeza nguvu kubwa katika maendeleo yake? Ili kupata majibu, tunapaswa kurudi nyuma kwa miongo kadhaa. Baada ya vita vya Iran na Iraq, viongozi wa kijeshi wa Iran walifanya tathmini ya kina kuhusu uwezo wa jeshi lao. Waligundua kuwa kupata taarifa za uwanjani kwa wakati halisi ni jambo muhimu sana katika kupanga operesheni za kijeshi. Wakati huo, kununua teknolojia ya hali ya juu kutoka nje kulikuwa ni vigumu kutokana na vikwazo mbalimbali vya kimataifa. Hivyo njia iliyobaki ilikuwa kuendeleza uwezo wake wa ndani. Katika mazingira hayo ndipo juhudi za kutengeneza ndege zisizo na rubani zilipopewa kipaumbele. Lengo halikuwa tu kutengeneza kifaa kinachoweza kuruka, bali kujenga mfumo ambao ungeweza kufanya doria, kuchunguza maeneo ya mbali na kurudisha picha pamoja na taarifa muhimu kwa vikosi vilivyoko ardhini. Kutokana na juhudi hizo, familia ya Ababil iliendelea kuboreshwa hatua kwa hatua. Kila kizazi kilikuwa na maboresho katika uwezo wa kuruka, uthabiti wa mifumo ya mawasiliano na ubora wa vifaa vya uchunguzi. Miongoni mwa matokeo ya maendeleo hayo ndipo ilipoibuka Ababil-3, ikiwa imeundwa hasa kwa kazi za upelelezi na ufuatiliaji wa maeneo mbalimbali. Tofauti na baadhi ya droni zilizobeba jukumu la kushambulia moja kwa moja, Ababil-3 ilijulikana zaidi kwa uwezo wake wa kukusanya taarifa. Katika operesheni nyingi za kijeshi, taarifa sahihi zinaweza kuwa na thamani kubwa kuliko silaha yenyewe. Kujua mahali adui alipo, kutambua mabadiliko ya vikosi au kufuatilia shughuli katika maeneo fulani kunaweza kubadilisha kabisa maamuzi ya makamanda wa kijeshi. Kadiri teknolojia ilivyokuwa ikiendelea duniani, Iran nayo iliendelea kuboresha mifumo yake ya UAV. Droni zikaanza kupata kamera zenye ubora zaidi, mifumo bora ya urambazaji na uwezo wa kuruka kwa muda mrefu zaidi. Ababil-3 ikawa sehemu ya safari hiyo ya maendeleo, ikionyesha jinsi teknolojia ya ndani ilivyokuwa ikikua hatua kwa hatua. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za wazi, Ababil-3 imeonekana katika maonyesho ya kijeshi na pia imeripotiwa kutumika katika misheni za ufuatiliaji katika maeneo tofauti ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, kama ilivyokuwa kwa mifumo mingi ya kijeshi, si taarifa zote kuhusu matumizi yake au uwezo wake zinazothibitishwa hadharani. Hivyo, baadhi ya taarifa zinazozungumzwa hutegemea tathmini ya wachambuzi wa masuala ya ulinzi. Lakini jambo moja lililofanya Ababil-3 jitofautishe ni kwamba haikujengwa kwa lengo la kuvutia kwa ukubwa wake au muonekano wake. Badala yake, ilibuniwa kutekeleza kazi muhimu kwa utulivu, kukusanya taarifa na kusaidia maamuzi ya kijeshi kabla ya operation kufanyika. Historia yake inaelezea ilikotoka, lakini bado haijajibu swali muhimu zaidi. Ababil-3 imeundwaje? Inatumia teknolojia gani? Na ni nini kinachoifanya iweze kutekeleza misheni zake kwa ufanisi? Jambo la kwanza linalovutia wataalamu ni muundo wake. Ababil-3 imeundwa kwa mtazamo wa kutekeleza safari ndefu za uchunguzi kwa matumizi ya mafuta kwa ufanisi. Muundo wake unalenga uthabiti angani, jambo linalowezesha kamera na vifaa vya uchunguzi kufanya kazi kwa usahihi zaidi hata wakati wa kuruka kwa muda mrefu. Kwa kawaida, droni hii hutumia injini ndogo ya piston inayozungusha propela ya kusukuma. Aina hii ya injini ni rahisi kuitunza kuliko injini za ndege za kasi na hufaa kwa safari za muda mrefu za upelelezi. Ingawa kasi yake si ya juu kama ndege za kivita, lengo lake si mashindano ya kasi, bali kubaki angani kwa muda wa kutosha kukusanya taarifa. Sehemu nyingine muhimu ni mfumo wake wa urambazaji. Ababil-3 hutegemea mchanganyiko wa vifaa vya kutekeleza safari kama vile mfumo wa satellite wa urambazaji na kifaa cha kupimia mwendo na mwelekeo wa ndege.
Mfumo huu husaidia kufuata njia iliyopangwa hata inapofanya kazi katika umbali mkubwa kutoka kituo cha mwendeshaji. Lakini kinachoipa thamani kubwa zaidi ni kifurushi chake cha uchunguzi. Katika sehemu yake ya mbele au chini ya fuselage, mara nyingi huwekwa kifaa kinachobeba kamera zinazoweza kuzunguka kwa pembe mbalimbali. Kamera hizi zinaweza kujumuisha kamera ya kawaida ya mchana na kamera ya kuona usiku kulingana na toleo au usanidi wa droni. Mchanganyiko huu huwezesha waendeshaji kufuatilia shughuli mchana na pia katika mazingira yenye mwanga mdogo. Kwa kutumia mfumo huo, picha na video zinaweza kutumwa kwa kituo cha udhibiti kupitia mawasiliano ya data. Hii huwapa makamanda uwezo wa kuona kinachoendelea karibu kwa wakati halisi na kufanya maamuzi kulingana na taarifa zinazowasili kutoka angani. Ababil-3 pia imeundwa ili iwe rahisi kupelekwa maeneo tofauti. Taarifa za wazi zinaonyesha kuwa inaweza kurushwa kwa kutumia mbinu zinazofaa mazingira ya operation na baadaye kurejeshwa kwa utaratibu uliopangwa. Njia halisi za uzinduzi na urejeshaji zinaweza kutofautiana kulingana na toleo na mazingira ya matumizi. Jambo lingine linalozingatiwa na wabunifu wa UAV ni uzito. Kadiri droni inavyokuwa nyepesi, ndivyo inavyoweza kutumia mafuta kwa ufanisi zaidi, lakini pia lazima ibebe vifaa vya kutosha vya uchunguzi. Hivyo, wabunifu hulazimika kusawazisha uzito, uimara wa mwili wa droni na uwezo wa kubeba vifaa muhimu. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za wazi, baadhi ya matoleo ya Ababil yamekuwa yakiboreshwa hatua kwa hatua kadiri teknolojia ya kamera, mawasiliano na urambazaji ilivyokuwa ikiendelea. Hii inaonyesha kuwa mfumo huu haukusimama katika toleo moja, bali uliendelea kufanya maboresho ili kuendana na mahitaji mapya ya upelelezi. Hata hivyo, teknolojia nzuri haiwezi kupimwa kwa kuangalia kamera au injini pekee. Swali muhimu zaidi ni hili: uwezo huu wote unatafsiriwaje katika operesheni halisi? Inaweza kuruka umbali gani? Hukaa angani kwa muda gani? Na ni aina gani za mission ambazo imeundwa kuzitekeleza? Katika ulimwengu wa kijeshi, uwezo wa droni haupimwi tu kwa ukubwa wake wala muonekano wake. Badala yake, hupimwa kwa uwezo wake wa kutekeleza mission iliyopewa kwa ufanisi, kurudi salama na kutoa taarifa zinazoweza kutumika kufanya maamuzi muhimu. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za wazi kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya ulinzi, Ababil-3 imeundwa hasa kwa kazi ya ISR, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance, yaani kukusanya taarifa za kijasusi, kufanya ufuatiliaji wa maeneo na uchunguzi wa malengo. Hii ndiyo kazi yake kuu na ndiyo sababu imeendelea kuwa sehemu ya mfumo wa UAV ya Iran kwa muda mrefu. Moja ya uwezo wake muhimu ni kubaki angani kwa muda mrefu ikilinganishwa na safari fupi za ndege nyingi za kawaida. Kukaa angani kwa muda mrefu kuna maanisha waendeshaji wana nafasi zaidi ya kufuatilia eneo moja kwa saa kadhaa, kutambua mabadiliko ya shughuli na kurekodi kila kinachoendelea bila kulazimika kutuma ndege nyingine mara kwa mara. Mbali na muda wa kuruka, Ababil-3 pia imeundwa kufanya safari katika umbali unaofaa kwa misheni za uchunguzi. Umbali halisi wa operation unaweza kutegemea toleo la droni, mfumo wa mawasiliano unaotumika na mazingira ya mission. Kwa sababu hiyo, takwimu zinazopatikana hadharani zinaweza kutofautiana kati ya chanzo kimoja hadi kingine. Katika operesheni za kijeshi, taarifa zinazotumwa na droni zinaweza kuwa muhimu kwa vikosi vya ardhini. Kamera zake zinaweza kusaidia kufuatilia mienendo ya magari, kubaini njia zinazotumiwa na vikosi, kutambua miundombinu muhimu au kufuatilia maeneo ambayo ni vigumu kuyafikia kwa askari. Kwa kufanya hivyo, Ababil-3 inaweza kupunguza hatari kwa wanajeshi kwa sababu badala ya kutuma kikosi kufanya uchunguzi moja kwa moja, droni inaweza kutumwa kwanza ili kutoa picha halisi ya eneo hilo husika. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi pia wameeleza kuwa matumizi ya droni kama Ababil-3 yanaweza kusaidia katika kupanga operation kwa usahihi zaidi. Taarifa za picha na video zinazokusanywa zinaweza kutumiwa kwa kupanga njia salama za vikosi, kutambua vizuizi au kufuatilia mabadiliko yanayotokea kabla ya operation kuanza. Kwa mujibu wa taarifa za wazi, Ababil-3 imeripotiwa kuonekana katika shughuli za uchunguzi katika baadhi ya maeneo ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, kiwango kamili cha matumizi yake katika operation hakijawekwa wazi hadharani.
na mara nyingi taarifa hizo hutegemea tathmini ya wachambuzi pamoja na picha au video zinazochapishwa kutoka vyanzo mbalimbali. Pamoja na uwezo wake, Ababil-3 pia ina mipaka kama ilivyo kwa mifumo mingine ya UAV. Ufanisi wake unaweza kuathiriwa na mazingira ya operation, hali ya hewa, uwezo wa mawasiliano na uwepo wa mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga au vita vya kielektroniki. Haya ni mambo ambayo jeshi lolote linalotumia drone hulazimika kuyazingatia wakati wa kupanga mission. Lakini kuna swali lingine muhimu zaidi. Je, uwezo huu wote umewahi kuonekana katika mazingira halisi ya migogoro? Ni maeneo gani ambayo Ababil-3 imeripotiwa kutumika? Na wachambuzi wa kijeshi wameitathmini vipi baada ya matumizi hayo? Kwa mujibu wa taarifa za wazi zinazopatikana kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya ulinzi, familia ya droni za Ababil ikiwemo Ababil-3 imeripotiwa kuonekana katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati katika vipindi tofauti. Hata hivyo, si kila tukio linaweza kuthibitishwa kwa kujitegemea, kwani maelezo ya operation nyingi za kijeshi hubaki kwa siri. Kinachojitokeza mara nyingi ni kwamba Ababil-3 hutumika zaidi katika jukumu la uchunguzi kuliko kushambulia moja kwa moja. Kabla ya operation yoyote kuanza, taarifa za anga huwa muhimu zaidi kwa makamanda wa kijeshi. Droni inaweza kufuatilia mienendo ya vikosi, kutambua maeneo yenye shughuli nyingi au kutoa picha za eneo ambazo husaidia kupanga hatua zinazofuata. Katika baadhi ya matukio yaliyoripotiwa hadharani, droni za aina hii zimeonekana zikifanya safari za ufuatiliaji karibu na maeneo yenye mvutano mkubwa. Kazi yake huwa ni kukusanya taarifa na kuziwasilisha kwenye kituo cha udhibiti ili kusaidia kufanya maamuzi kwa wakati. Wachambuzi wengi wa masuala ya ulinzi wanaeleza kuwa mafanikio ya mfumo wa UAV hayategemei droni pekee. Yanategemea pia ubora wa mawasiliano, uwezo wa waendeshaji, ubora wa taarifa zinazokusanywa na jinsi taarifa hizo zinavyotumika katika kupanga operation. Kwa maneno mengine, droni ni sehemu ya mfumo mkubwa wa ukusanyaji taarifa. Lakini kama ilivyo kwa teknolojia nyingine za kijeshi, Ababil-3 pia hukutana na changamoto. Kadiri mifumo ya ulinzi wa anga inavyoendelea duniani, ndivyo mazingira ya kutumia droni yalivyozidi kuwa magumu. Nchi nyingi zimewekeza katika rada za kisasa, mifumo ya vita vya kielektroniki na teknolojia za kugundua au kuvuruga mawasiliano ya UAV. Hivyo, mafanikio ya operation yoyote hutegemea pia uwezo wa kukabiliana na changamoto hizo. Mbali na hilo, hali ya hewa inaweza kuathiri ubora wa picha na ufanisi wa baadhi ya sensa. Upepo mkali, mvua au vumbi vinaweza kupunguza uwezo wa kufanya uchunguzi kwa usahihi, jambo ambalo waendeshaji hulizingatia kabla ya kurusha droni. Licha ya changamoto hizo, wataalamu wengi wa masuala ya kijeshi wanakubaliana kwamba mifumo ya uchunguzi kama Ababil-3 imeendelea kuwa muhimu katika vita vya kisasa. Badala ya kutegemea askari kwenda moja kwa moja katika maeneo ya hatari, taarifa nyingi zinaweza kukusanywa kwanza kupitia droni, jambo linaloweza kupunguza hatari kwa vikosi vya ardhini. Pia maendeleo ya droni kama Ababil-3 yanaonyesha jinsi Iran ilivyowekeza kwa muda mrefu katika kujenga uwezo wake wa ndani wa UAV. Hata kama teknolojia za kisasa zaidi zimeendelea kuibuka, mifumo ya awali kama hii imechangia kutoa uzoefu uliotumika katika maendeleo ya droni nyingine zilizofuata. Lakini baada ya kuona historia yake, teknolojia yake, uwezo wake na matumizi yake katika operation mbalimbali, bado kuna swali moja la mwisho. Je, Ababil-3 inasimama wapi ikilinganishwa na droni nyingine za Iran na droni za mataifa mengine? Je, ina faida gani, ina mapungufu gani na imeacha urithi gani katika maendeleo ya teknolojia ya UAV? Jambo la kwanza linaonekana wazi ni kwamba Ababil-3 haikubuniwa kuwa droni ya kufanya kila kitu. Kusudi lake kuu lilikuwa kutoa macho ya ziada kwa vikosi vya ardhini kupitia uchunguzi, ufuatiliaji na ukusanyaji wa taarifa. Katika vita vya kisasa, taarifa sahihi zinazowasili kwa wakati zinaweza kuwa na umuhimu mkubwa katika kupanga operation. Moja ya faida zake kubwa ni muundo wake ambao ulilenga ufanisi wa safari zake za uchunguzi. Kwa kuunganisha mifumo ya urambazaji, mawasiliano na kamera za uangalizi, iliweza kutekeleza jukumu lake la msingi kwa ufanisi kulingana na taarifa zilizowekwa wazi hadharani. Hii ilifanya iwe sehemu ya maendeleo ya programu ya UAV za Iran katika kipindi ilipoanzishwa.
Faida nyingine ni kwamba maendeleo ya Ababil-3 yalitoa uzoefu muhimu kwa wahandisi na wataalamu wa Iran. Teknolojia yoyote hujengwa hatua kwa hatua, na mifumo ya awali mara nyingi huwa msingi wa vizazi vinavyofuata. Kwa maana hiyo, Ababil-3 inaweza kuonekana kama sehemu ya safari iliyopelekea kuibuka kwa mifumo mipya ya UAV yenye uwezo mkubwa zaidi. Hata hivyo, kama ilivyo kwa teknolojia nyingine yoyote ya kijeshi, Ababil-3 pia ina mapungufu. Kwa kulinganisha na baadhi ya droni za kisasa zaidi zinazopatikana duniani leo, uwezo wake wa sensa, mawasiliano na mifumo ya kujilinda unaweza kuwa mdogo kulingana na maendeleo ya teknolojia yaliyotokea katika miaka ya hivi karibuni. Aidha, mazingira ya kisasa ya vita yamejaa mifumo ya rada, vita vya kielektroniki na ulinzi wa anga unaoweza kuathiri ufanisi wa UAV ikiwa hazitaboreshwa mara kwa mara. Pia ni muhimu kutambua kuwa kulinganisha droni moja kwa moja na nyingine si jambo rahisi. Kila droni hutengenezwa kwa kusudi tofauti. Kuna zilizoundwa kwa uchunguzi pekee, nyingine kwa mashambulizi na nyingine kwa kutekeleza majukumu yote mawili. Kwa hiyo, uwezo wa Ababil-3 unapaswa kutazama kwa kuzingatia kazi iliyokusudiwa kufanya, si kwa kulinganisha tu na mifumo yenye malengo tofauti. Kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa masuala ya ulinzi, mafanikio makubwa ya Ababil-3 hayapo tu katika uwezo wake wa kuruka, bali katika mchango wake kwa maendeleo ya sekta ya UAV nchini Iran. Kila kizazi kilichofuata kilijifunza kutokana na uzoefu wa mifumo iliyotangulia, na hilo limeonekana katika maendeleo ya droni mpya zenye uwezo mpana zaidi. Leo hii dunia inazungumzia sana majina kama Shahid-136, Mohajer-6 na Mohajer-10 na mifumo mingine ya kisasa ya UAV. Lakini nyuma ya mafanikio hayo kuna historia ya miradi iliyoweka msingi wa maendeleo hayo. Ababil-3 ni mojawapo wa mifumo iliyochangia safari hiyo ya kiteknolojia. Kwa kumalizia, Ababil-3 inaweza kutazamwa kama droni iliyosaidia kujenga uwezo wa Iran katika eneo la uchunguzi wa angani na maendeleo ya UAV. Ingawa teknolojia imeendelea na mifumo mipya imeibuka, nafasi yake katika historia ya maendeleo ya droni za Iran inaendelea kuwa sehemu muhimu ya simulizi la jinsi nchi hiyo ilivyoendeleza uwezo wa ndani katika sekta hii. Hivyo ndivyo tunavyohitimisha makala yetu kuhusu Ababil-3. Tuandikie maoni yako kwenye comment. Je, una mawazo gani kuhusu droni hii ya Ababil-3? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comment, tutayasoma moja baada ya jingine. Na pia usikose kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.